Wewe ndiye unayeidhinisha na kuweka mamlaka kwa viongozi wowote ambao unawapenda. Na mbele yetu Bwana tumesimama kwa neno moja na umoja. Kwamba umetupa viongozi ambao wanaongoza nchi yetu ya Kenya. Tumewaona wakiwa mahali hapa na wakiwa marafiki wa kanisa mahali ambapo unadumu. Baba yetu hakika kuna yule aliyeweza kuingia mahali popote ambapo ulikuwa na akatoka akiwa yeye ana usalama. Baba yetu ulitenda mema na hata leo hii wewe ndio yule ambaye ulikuwa na upo na utatenda mema. Tunamleta mtumishi wako ambaye ameteuliwa hivi majuzi, ndugu Oparanya, mikononi mwako. Unamjua na unamuelewa. Baba yetu alipopata uteuzi huu umesimama pamoja naye. Na meona ni vema kabla ya chochote aingie katika ofisi na akafanye kazi ambayo umemuitia katika serikali yetu ya Kenya. Akasimame pamoja na neno lako ambalo umeliandika katika kitabu cha Mathayo 6:33. Kinachosema kwamba kwanza tafuteni ufalme wa mbinguni pamoja na haki yake na mengine yote nitakuzidishia. Hivi amekuja mahali hapa kutafuta uso wako kwanza. Na mengine yote ambayo yameorodheshwa mbele yake kwa ajili ya kazi, Baba yetu ukayatimize kwa jina la Yesu. Umetupa mamlaka ili kwamba tukanene baraka kwa wote wanaokuja mbele zako. Na mchana wa leo kwa niaba ya wachungaji na watumishi ambao umewaita kwa jina lako, Baba yetu tunanena baraka juu ya maisha yake. Tunanena ushindi juu ya maisha yake. Baba yetu asante pia kwa ajili ya msale mdavati ambaye pia wamesema tukaombe kwa niaba yake. Asante kwa ajili ya ndugu wetangu ambaye pia hayuko mbali hapa, lakini kwa mawazo tumewakilisha mahali hapa. Baba yetu simama pamoja na. Tunajua wewe ni Mungu wa jamii. Ndio sababu hata kabla ya Yesu Kristo kusaliwa, wazazi wake walitembea katika nchi ya Bethlehem ili wakaweza kujiandikisha katika jamii na mlango wao. Kwa niaba yao tunaombea jamii ya Mlembe ambayo wanaakilisha mahali hapa. Kupitia kwao tunaomba jamii ya Mlembe ikabarikiwe na ikapate ufanisi zaidi. Mahali ambapo Mungu wetu milango yao imefungwa katika jina la Yesu, ninaomba leo hii ukawafungulie kupitia kwa viongozi hawa. Tumemuona kiongozi Kinoti akiwa mahali hapa, Mheshimiwa Alrado akiwa mahali hapa, Mheshimiwa Usosi akiwa mahali hapa. Baba yetu hii ni jamii ambayo naipenda. Baba yetu wanaposimama kama kiungo kimoja katika serikali yetu ya Kenya, tunaomba ukawape kibali, ukawape afya, ukawape maisha, ukawatetee katika maisha yao. Saidi ya mno Baba, kila siku wanapoamka na wanapolala, neno lako likaweze kuwa taa katika miguu yao. Kwamba naenda kuwaongoza katika machani mabichi. Na hata hakuna mguu wa mmoja wao ambao utachukua in the course of executing his duties. Tunaomba kwamba Mungu ukawatangulie. Na kama kanisa tunapowaombea, Bwana nasi ukaweze kutukumbuka kwamba tunapochingiza, tunapokuwa pamoja, tuwe watu wenye msemo mmoja, wenye lengo moja, wenye nia moja. Na ili kwamba madhumuni yetu pia kama kanisa tunapowaona wakiwa na amani yakaweze kutimika kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Sasa wafungulie baraka na amani wanapoondoka siku ya kesho kwa ajili ya huduma yao.
na jina lako litukuzwe. Tunasimama kinyume cha kila ibilisi juu ya maisha yao. Tunasimama kinyume cha kila ndimi inayonena kinyume cha watumishi yao. Katika jina la Yesu. Tumeona wengi wakinenda kinyume kuhusu mheshimiwa ambayo umemteua hivi majuzi. Lakini Mungu, wewe ni nani? Unaposema umefungua mlango, umekwisha fungua. Ni jambo la baraka kwamba hakuna mwanadamu atakayefunga mlango ambayo umefungua. Tunamwachilia mikononi mwako kwa sababu Bwana wewe unampenda. Tembea pamoja naye, naenda pamoja naye. Wacha ushindi wako akaweze kuona siku baada ya nyingine. Na ile ofisi ambayo ataingia tuisafisha kwa jina la Yesu. Akiingia pale, iwe ni ofisi ambayo imetakasika. Ana wakati ambapo anafanya huduma, akapate kibali katika serikali yetu ya Kenya. Akapate kibali kwa wale ambao watafanya pamoja nao. Akapate kibali machoni pako na hata katika wote ambao atakutana pamoja nao. Wewe ni mwaminifu na ni Mungu mkuu. Tena ishara na jambo chini tu ya maisha yao. Maana ndio ombi letu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, na sote tuseme amen. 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 My God, in whom I trust.